Atutaki vita baina ya watu wengine. Sasa atutaki vile vile matusi. Sasa mimi naambia Simba Arati ni kijana yangu. Sikizeni. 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 Nataka msikie vizuri. Huyu Simba natoka naye mbali sana. Kwanza nilinominate yeye kama councillor katika Nairobi City Council. Akafanya kule miaka mitano. Aliyomaliza kule kaniambia mimi nataka kupanda juu. Kaambia basi karibu watu yako. Kaenda pale Dagoretti North. Akawania kule kiti ya ubunge. Akafaulu, sio? Sasa amekuja hapa. Lakini mimi nimwambia yeye kama yeye anawania kiti ya governor awanie, lakini aheshimu wengine. Ndio vizuri. Yeye nimwambia yeye kwamba asiiti mtu mwingine wezi kabla hawajashtakiwa na wakapatikana na hatia. Kwa hiyo ukinena wazee mpaka upate toa heshima kwa wazee. Tumeelewana vizuri? Heshima sio tumwa. Sawa sawa. Hii mimi naona yeye kama baba yake. Yeye ni mtoto yangu huyu. Eh? Asiwe mwana mchachari. Mpaka apatie wazee nini? Apatie mpaka wazee nini? Heshima manake yeye anahitaji mate ya wazee. Sivyo? Sivyo? Sitaki kuona kana nyinyi vile vile hapana pega kelele kwa wazee. Mzee bwana kaka kiongea, ukiona kama nini? Unakia kimya atasikia. Tumeelewana vizuri? Mimi nataka wale wote ambao wanawania viti ya ugavana hapa, nataka kuja hapa mbele, nataka wasalimieni, nataka